Ye kazi ya ugavana wa Kakamega is not an experiment. Mheshimiwa Tari, Mheshimiwa Justin, Mheshimiwa Signal na waheshimiwa wengine job na kuona hapo, tunapangiwa vibaya sana. Lazaro Richevere, Mheshimiwa Kevin, tunapangiwa vibaya sana. Mheshimiwa Oparanya ameingiwa na shetani, ana mipango mibaya. Ameona alinyima sisi watu wa hapa Kakamega development yenye alipeleka Butere Mumias. Sasa anatupangia kwamba atucheze ndio tukifumba tufumbue macho tupate kiti ya ugavana. Tunaionea view sasa, anapanga hivyo. Saa hii Jason, nimekutaja wewe ni mwanaume, muambie ndugu yangu Profesa Kuti Mave Mcheri wamempangia vile wanapangia Kadwale, asiwe anapiga makofi, ajue kwamba yeye imekwisha. Kizito anamtoa kama chairman wa ODM, anatupwa nje. Oparanya anataka kuleta mwanaume anaitwa Barasa na yenyewe baada ya mwana wa Baranga Barasa na yenyewe kumtandika mnyiko paka